Ikonene, sijui place the President Ruto yuko saa hizi, but kile najua ni earlier this week alikuwa maside za New York. And of course akiwa New York ilikuwa ni a family affair. So ukigo on the internet utaona images za waifu wake akichill with the first ladies. So waifu wake kuna vile alienda kuchill na kina Jill Biden. And they were having a nice time. You can see her having a nice time because you know all this is at the taxpayers' dime. And but I don't mind it. Najua first ladies traveling with their husbands, that's a worldwide practice, so that one I understand. But the first daughter acheki, like kulikuwa na hizi images pia za Charlene akitembea kwa streets za New York and she's very happy on acheki, because anaangalia a lot of those people and afu anataka kuambia, you do know that I'm richer than you, right? Unajua, like aambie yuko richer. And of course she stands out. Unajua uzuri wa Charlene, you can never confuse her with anyone because she has one of those heads that very very utakumbuka, especially ukianza kufikiria juu ya Dani alafu muone una understand. But now if you're wondering kwa nini me bring up Charlene is because of course she's there and it's at the taxpayer's dime. I'm sure they are not living at like one of those maybe motels. They are living at some of the finest hotels in the US, and as they live there, that's the taxpayers' dime. Acheki. And so budake pia ni mtu pendaga spotlight sana, so of course akipata opportunity ya kukaa chini na Christian Manpur hawezi kataa. So wali have this discussion where Christian Manpur alikuwa anamuuliza kama ana regret sending out the police and sending out the army during the protest, na kama kawaida vile musemaga kiburi imerudi. Did you do the wrong thing by sending the troops out against people who were protesting that they couldn't afford these taxes? For your information, Kenya is a robustly democratic country, and protests are part of our democracy, the freedom of people to associate and to choose what to do. And that is perfectly in order. And restoring law and order is also the responsibility of law enforcement agencies. What was in Nairobi, apart from the protests, were criminal gangs that burned down Parliament, burned down the Chief Justice office, burned down people's property. Those, like happens everywhere in the world, had to be managed by our security agencies. And any excesses that may have occurred, there is an independent policing authority that investigates and takes those who have may have overstepped their mandate into account. So hiyo ndio nonsense alienda kupatia Christian Manpur akisema kuwa IPOA in exist. IPOA in exist, but kuna karao yote ushachiki amekuwa charged na killing protesters. Hajakuwa cause makarao wa Kenya, they always get away with this crime still, like they do something that has nothing to do with the executive and then they pay the price. Acheki, but as long as they are doing things that protect the executive, they end up just getting away with it. But main focus yangu hata haikuenda nda kwa juu hii trip ya US, kwa zile trip waga zinafanyaga tu unapata depression. So main focus yangu haikuwa inafaa kwa hii trip ya US, kwa za hizi ni zile trips ufanyaga mtu anapata depression. Main focus yangu ilikuwa inaenda kuwa like some of the headlines zile zimekuwa zikihappen, kwa sijui kama nakumbuka nilibonga juu ya hii kampuni inaitwa Apeiro Limited. So Apeiro Limited ni kampuni ile like one of the directors ni wife wa David Ndii. David Ndii is one of the economic advisors wa Kenya ama wa Ruto. So wacha tuangalie, Nation walikuwa na hii headline, Ruto allies rip big in 106 billion UHC deals. Hiyo ni universal healthcare deals. Alafu hapo wameweka Ruto kwa background. Alafu kuna David Ndii, kuna Nick Ruto, kuna msee anaitwa Adil Khawaja, alafu kuna Mwende Gatabaki. So of course Ruto tunajua ni nani, si ndio? Alafu tunajua David Ndii na tunajua at the end Mwende Gatabaki huo ni waifu wake. So David Ndii ana rip big hivyo. So they are going to make money with this deal. But hii pesa yote inatoka from Safaricom. But hii pesa inatokaje from Safaricom? This is where it gets interesting, because hii pesa inatoka from Safaricom, because one of the people in that photo
ni mse anaitwa Adil Hawaja. Nacheki, na Adil Arshad Hawaja ni the Safaricom board chairperson. Nacheki, mse ni the Safaricom board chairperson. So a Safaricom board chairperson ndiyo ali make sure kuwa deal ya Apeiro imego through. Hii deal ya Apeiro, of course, it's one of those deals where that were ish-ish. Na ukitaka kujua vile, history ya Safaricom, of course, imekuwa ikifanya watu wanakasirika. Because right now, if you are to ask me, we are turning Kenya into Ruto Enterprises. Like, it's Ruto's personal business. Like, everything, he has tentacles in everything. Unaweza kuona shindwa, why am I talking about Adil Hawaja and talking about Ruto running this country like a personal business? Because Adil Hawaja ndio ameemploy Nick Ruto. Kusahau Nick Ruto waga ni lawyer. So kulikuwa na hii story ya like kwa hiyo article ya Nation, kulikuwa azi ilikuwa Citizen Digital, kwa ni for weeks lawyer Nick Ruto, President William Ruto's son, has been at the center of controversy over his association with Dentons, Hamilton, Harrison and Matthews, a law firm that represents Adani Airport Holdings in the case challenging its bid to take over Jomo Kenyatta International Airport. Mecheki. So mtoiwa Ruto anawak kwa ile law firm inatetea Adani kwa story za airport. Acheki. Alafu still, huyu lawyer ndio bado ana yuko involved na Safaricom, na Safaricom wamepatia Apeiro deal, na hii deal ya Apeiro itakuwa like subcontracted na Adani. Acheki. So hii kitu inakuonyesha nini? Inakuonyesha kuwa Ruto ni shareholder kwa Adani Kenya, if there is anything like Adani Kenya. And this is one of the things niko na bonga juu yake, nasema vile ukiangalia mseka Ruto alafu baki umecheki hizo majina sijuma sing manini, he's one of those. Kuza kuna vile atachia wife wa David D na ye mwenyewe haiko hapo like involved fully. So ubuda anaitwa Adil. Kuna shida story yake na Ruto ni aje? Story ni Adil and President Ruto have a close friendship which has lasted over 30 years with a businessman accompanying the head of state on various international trips. Acheki. So huyu mse vile wase walibaki wamemcriticize, unacheki placement kwa Adil Arshad Hawaja, the Safaricom chair board person and the managing partner of the law firm, however, set the record straight. Akisema Nick ali an opportunity ya kuwa kwa firm yake based purely on merit. Kumbuka yeye na Ruto ni personal friends. Wamekuwa friends for over 30 years. But this is a personal business. Now look at it, how Kenya is a personal business. Because the president's son is working for a law firm. And this law firm is the law firm that's fighting for Adani to win the airport deal. But the same law firm, the managing director, ama managing partner, yuko involved na Safaricom. Na Safaricom amepatia na deal kwa Apeiro. Na hii Apeiro, you may end up ni kampuni ya like Ruto's closest friends. Macheki. So what are we doing here? We are running, like Kenya is being run as a private company, where you have a president who's making profit from our airport. Kusikumbuka, Adani is going to make profit directly from our airport. Apart from making profit from our airport, he wants to make profit from our health sector. And obviously, he wants to make money from stories of power. That's why umecheki. Like history of power, wanaicheza in such an interesting way. Like on Thursday, apparently hakukuwa na jet fuel, like airport, JKIA, hakukuwa na jet fuel. And this ended up delaying flights. So the whole idea behind this is to show us as Kenyans that we can't run the airport so much that we need Adani's help. Like, oh, Adani, come and save us. Look, we can't run the airport. So saizi there was this other headline where they are claiming that we may open up the bid. They've opened up the bid for other firms to come in and try and get this airport deal. But ask yourself, if the president is personal friends with Adani's lawyer, what's going to happen? And the president's son works for Adani's, that Adani's law firm. What's going to happen? These open bids are nonsense. And you can see there's so much money to be made that wasiwa ODM, wale walingia gava, wale mseka mino ujingangu, I was giving like umse wa treasury and kwa nampatia like the benefit of doubt. I was thinking like, wile alitudanganya na stories attacks. Maybe anajua kile anadu. Umse ulichikila natetea Adani.
Like, all these people have now jumped on board and they are all defending Adani. Opiyo Wandayi ni kushualiambiwa the money to be made from Ketraco. Because kumbuka, deal ya Ketraco ni bigger than deal ya airport. I think that's another place we keep forgetting. Deal ya airport ni $2 billion. So let's push it to me $1 billion ni 135, you know, come to 270 billion Kenyan shillings. Deal ya health ni 106 billion Kenyan shillings. Deal ya power, Ketraco, ni 640 billion Kenyan shillings. If you're wondering why Opiyo Wandayi ametulia kabisa, because I'm sure aliambiwa out of his 640 billion, haka billion kamoja kaneza kuwaka kwecheza chini. Umechikivila na defend. Because all these government officials, they're just, this is just a business for them. So they're all employees of Ruto Enterprises. Acheki, Ruto Enterprises. That's why you can see Ruto Enterprises, you can see the chairman, ama the CEO, Ruto, is there. The deputy CEO, Rachel Ruto. Then kuna hao ingine wadogo wadogo, kuna maybe the press secretary, kuna Charlene Ruto, the lawyer wa Enterprises, kuna Nick Ruto. But sisi wote, we live in the Ruto country. We are all part of Ruto Enterprises. Acheki, na usijidanganye uko hapo eh. Kusi kuna sawa mekwa kiniluza, like mwaf kwa nini uko obsessed na history. Niko obsessed na history because hizi deni, hii pesa itokagi from clean. Like I talk from Kohewa, any person, this is taxpayers' money. This is money that could have been used to make our life easier. Kuna kitu moja ile, I think, ni Boni upendaga kusema that we are all an illness away from poverty. Na cheki. And healthcare is very important. But Adani is known for fraud, tax evasion, na vitu kama hizo. So what do you expect Adani to care about Kenya? They are coming hapa kukurip. And that's why umecheki hii story imekuwekia outrage wa se sana. Because even like one of the tweets ile ilikuwa online, ilikuwa Donald Kipkorir kwa miandika, many years ago, Safaricom was a leader in corporate governance. Now it's behaving like a politician. Greedy, corrupt, and cutting deals. How Safaricom can sign a $104 billion deal when it knows it's not above board is beyond the pale. What happened? When did Safaricom change? Then akaendelea, Bob Colimo wouldn't have allowed Safaricom to be what it is today, a playground of buccaneers. And this is where I have to disagree with Donald Kipkorir. As in, I understand everything ile kita Donald anasema. And I remember pia, like in a previous analysis ya hii deal ya Safaricom, I talked about the fact that according to me, they were strong-armed into this deal. According to me, Ndegwa hizi tuambia, of course, najua. But Ndegwa aliambiwa, Buda usposaini, your job unafikiri uko nayo utailose. So he was strong-armed into this, because this makes no sense, yes? But, yes, so that's the only part na disagree na nani. So with that in mind, I think even if Bob Colimo was there and Ruto was president, this deal would have either gone through ama Bob Colimo get resigned. But the deal would have gone through. All this nonsense tunadanganywa bado hizi vitu ziko kwa the negotiation stages and the what. That's nonsense. I say washa figure out that if they come together and they make sure there is no opposition, and since there is no opposition in quotes, they can commit atrocities to anyone who tries to protest. These deals are going to go through. So now, this is where now it becomes tricky for watu kama Safaricom, because do you want this in your conscience? Do you want, like eventually when Kenyans are like, we don't want this deal and we go on the streets. And this is 104 billion, I'm 106 billion. I don't know who to believe kikamp, your 2 billion extra. Maybe your 2 billion extra in India kwa mfuko ya mtu. But it come to ipesa. If Kenyans reject this deal, what's going to happen? Ile time tunatandi kwa risasi kwa streets. Will Safaricom want that? Na cheki. Because hii deal imekuwa interesting. Because kama ilikuwa on Thursday, kulikuwa ni MPs summon Health CS in 104.8 billion SHIF system probe. So na cheki, saizi imechange to 104.8. Hizi, wajua, Kenya waga very interesting country. So Nation wanasema 106, The Star wanasema 104.8, na jana I think kwa Citizen ilikuwa 104. So kuna hii discrepancy ya either 2 billion ama 1.2 billion. We make that look like very little money. But that money is a lot. That money is a lot. And it's going into someone's pocket. So mother alibakia meitwa.
kwa hii history na Udebra Mlongo, and she was to justify it. But with all this, we have to go back to what I said. This is Ruto Enterprises. So since it's Ruto Enterprises and Ruto wants this deal to go through, it's going to go through. And there's nothing we can do about it. Umecheki vila kibonga na Christian Amanpour, amebonga juu ya criminals. Nacheki. Alafu saizi washatrick wase, wakafanya wase waga. Kuna wase mpaka saizi wana believe that Rigiji played a role in the protest. Rigiji did not play any role in the protest. Hiyo ni wana danganywa. So that next time ukienda kwa streets, unafikiri unaenda hapo juu ya a politician. You didn't go there because of a politician. Tulienda hapo kusikot na reject finance bill. This had nothing to do with Rigiji. Fuck Rigiji. This had everything to do with Kenya. Rigiji anaweza kuenda kule na kuenda, lakini ile kitu sitakubali me on a personal level ni kudanganywa that Rigiji was nini. And this is why nimekuwa nikibambika sana, like even some of the jokes people have been making. There was that one joke where I think msanaitwa Mr. Right KE alikuwa amemake a certain joke about Kangodha imetoboka, unafaa ku make sure unaivua na trao. Then dem flani akamwenjoy does tunajua unaongea juu ya Ruto na Gashagwa. Yes, if one is going, we need both gone. Acheki, like wote wawili wa resign, but hawezi resign because Ruto Enterprises is going to have one of its most profitable years. The first time ile nilisikiaga watu wakisema that Ruto had dreams of being richer than Uhuru and Moi, I thought it's nonsense. But now when I think about it, we try to imagine. Isn't it a deal tunajua? Kuna deal atujui. Ketraco, 640 billion. Adani, yeye nini airports, 270 billion. 640 plus 270. Tari change ya kwa 910. Alafu ungeza 104. That's 1 trillion Kenyan shillings. Ya Ruto Enterprises. You can try to imagine how much profit they are going to make. Don't forget everything in Kenya is inflated. Na inakuwa inflated in such a ridiculous way that unzapata like 50% ni inflation. Ile tu, like it's this is going into people's pockets. So that's 500 billion. Ongeza 500 billion to his net worth. And this is the reason why ukianza kuconnect dots, unaanza kuona mseka Cherargei ameanza kurudisha history ya nini ku-increase terms za president. Because they are afraid. After stealing all this money, how can they allow a new person to end up being president? And this other new person, if you command the police, you can do anything. Kumbuka vile Ruto aliingia into power, unakumbuka one of the first things alifanya ni kuinvade nini? Aliinvade farms za nani? Za Uhuru. By ye kuinvade ni ali, why would civilians go there? It's because they were allowed to by the police. The police sat aside. So he knows. As soon as I'm a handover power, someone is coming after him. Acheki. And with that in mind, I don't think umse. Umse iko very serious. History ya Cherargei, mwana ichukua kama mchezo. But usahau ma MP ni wa jinga. So, look at it this way. Umse, ameiba 500 billion. Ini from Diliadani peke yake. Kuna how many legislators? Ajua, he just needs the majority of them. Particular mtu billioni, 1 billion each. What can't he do? Acheki. I don't know what it would take to change the constitution. Would it take a referendum? And if it's a referendum, nini lifanyikiaga Msando? So, wanaweza fikiria kitu kama hiyo happen if they want really want to change this thing. Alafu amwe sisi tukienda kwa streets ni risasi. So, I don't know. Is it sort of maybe na overthink, but kile mimi najua ni Ruto Enterprises is going to have one of its most profitable years, and that's the year 2024. Si tuko nafikiria hii mwaka itakuwa mbaya for umse. He's having the time of his life. That's why atakunachiketa akai Kenya. Ni kutoka hapa, anaenda hapa, kutoka hapa, anaenda hapa. Kuna hii pia, unakumbuka Adani wanatupatia, ni 200 and what? Apparently wanapatia 270 billion. But tusisahau, 104 billion ya Safaricom inatoka from Safaricom. So there is this nonsense wanatupatia 2 billion ujinga. And umse ameenda pia Dubai. Dubai I think wanaenda kutupatia 194 billion. Hii pesa yote inaenda wapi? Umeona nini umeona? Imekuonyesha hii pesa yote inaenda wapi? Eh? But there's no opposition. So the only opposition that's there ni sisi. Tutakuwa hapa tukibonga kwa hizi platforms tukitry kuchanua say, but
As things stand right now, mimi na wewe tunafanya kazi hapa Ruto Enterprises. Nachiki. Like very soon tunafaa tu kuitwa Ruto ama Rutoyana, Rutoyana because tunaishi kwa nchi ya umse. But hii ni kitu poa kabisa because nasema ni kitu poa because I hope inafungua sema acho. Like the rallying call ya hii gafa ilikuwa si uchawi, ni maombi. Wasako like, oh, msa napenda kuomba. Msa napenda kuomba. A few time juu alikuwa kwa politics. Umse mina naituwa mchawi. Wasako like, yeah, umse ni mchawi. Majuzi ncheki ule Ruto alishia masaidza Haiti. Lalienda Haiti. Aka pray. Ase. Mamadha zetu juu akiona hiyo juu. Wako, hey, ame pray. Anapenda Mungu. Watu wote wala lidedi wanabaki wame disappear. Kuzumse alibaki ame pray. And he knows that trick. Like he can use that. And eventually atawambia, inajua nini? Mungu ni ameniambia ni change. Like umse ni so shameless. I would not be surprised. Of course 2027 atacheza vila nataka kucheza. So after 2027, and I'm need kutoka 2032. I think after 2031, they wanaweza change constitution ikwe. You can run for seven years. Alafu ataend up kama Moi, amerani country for 24 years. Kuzumse, try kuona vila na enjoy presidency. Yo, mi, nisha una presidents. And I don't think I even Moi enjoyed the presidency this way. Umse ana enjoy, he enjoys it. Wacheki. Kibaki vila likam, ali have a few years, alafu it was hell. After that, he was kept in check kabisa. Like your GNU, the Government of National Unity was not easy. And it's a government that achieved a lot. Uhuru akakaa, Uhuru alikuwa gamse matei. Like another example, another day mukumkaga ya Uhuru ni, there's a reason why when there was the Westgate attack, Uhuru alitokea usiku kabisa. Because anav ungecheki macho ilikuwa bloodshot, ilikuwa nini, ilikuwa mewaka the whole night on Friday. Of course, no one would have predicted a terrorist attack. And so alikuwa na, usiku ndi alikuwa na kamku, kwa umisho na mbani aje Buddha. So him, the president, ilikuwa unajua ni Barbie, haikuwa such a big issue. Lakini umsejo, cheki jo, New York, yuko huko, anatembea kwa streets, iko nene. Germany, iko nene. China, Congo, unacheki, like an enjoy jo. Wife na watoi wako kwa plane. Hii ni yetu. Kuzula cheketa ile trip ya Atlanta, kuna mtoi mwingine pia likuwa. Kuzula jesuwa na gatusha lin. Unajua, eh? Avile muna mwitaga wigi ji. Undo si wana, bata wengine pia wako involved. But yes, as my employee wa Ruto Enterprises, asanteni sana. Tuendelea kufanya kazi. Ruto anahitaji kutengeneza pesa. Sisi ndio tutamfanyia, tutamtengenezea hii pesa. So kama uko majuu, usisahau uko hapo juu ya Ruto. Tuma pesa Kenya, juu ya Ruto. Kama uko Kenya, fanya kazi, juu ya Ruto. Ruto Enterprises inahitaji pesa yako. Kuna 106 billion ya health. Airport kuna 270 billion. Alafu power kuna 270 billion. Kitu nilisha predict as soon as Tetraco wame take over. Wametekiwa over na Adani, usisahau solar, utakuwa na need license. Hiyo time ndio mtajua hamjui. Kwa mnasema si uchawi ni maombi, si ndio? Sasa ndio mtaamini, jo ni uchawi. Kenya itakuwa ni uchawi. Iko nene.